Mtaasisi, hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini inatokea tu napenda iPhone? Ukiuliza hili swali, watu wengi wanaingia huku wanatokea huku, wanashindwa kujielewa hata ni kwa nini wanapenda iPhone. Sasa leo nitaenda kutolea sababu tano za nguvu kwa nini unajikuta unaipenda iPhone hata kama iPhone hawakutambui. Sababu ya kwanza kabisa, very easy to use. Yaani ni rahisi sana kutumia. Kwa maana gani? Kwamba mtu yeyote, awe mtu mzima au na kwanza kutumia, awe ni expert, wote wanaweza kutumia iPhone kwa urahisi kabisa kukompia na Android ambazo zinahitaji vitu vingi vimekaa. Yani wewe unatakiwa ufanye kama ilivyokuwa gari automatic na manual. Sasa iPhone vitu vingi wamesha kufanyia, kwa hiyo vitu vingi vinajikuta unajikuta viko kwenye one place, kwa hiyo hauna haja ya kuhangaika sana. Sababu ya pili ni design. Sasa Apple kwenye upande wa design wako vizuri asikwambie mtu, kwa sababu Apple wana invest sana kwenye kufanya research na kuhakikisha wanakuja na kitu kizuri. Wanaangalia makosa ambayo wengine wanayapitia na kuyafanya, alafu kisha wao wanakuja na the final product ambao mwisho wa siku wale ambao walitangulia wanaanza kuwaiga tena na kuhamishia kwao. Mfano rahisi ni kwenye Apple Vision Pro. Apple Vision Pro ni product ambayo ilikuwepo before, lakini haikuwa na ule muonekano wa namna ile, haikuwa na functionality kama zilizokuwa kwenye product ya Apple. Sababu ya tatu ni Apple devices they last longer. Yani zinaishi miaka mingi sana kukompea na devices zingine. Kwa watu wale ambao wameanza kutumia iPhone za mwanzo wanaweza wakawa wananielewa. Wengine wanatumia mpaka leo bila hata changamoto yoyote, kwa sababu hizi devices zinaishi kwa miaka mingi sana bila kupata changamoto. Sababu ya nne ni upande wa software updates. Apple wako vizuri sana kwenye kutoa updates za software zao, kwa sababu ikitoka tu changamoto moja, basi baada ya siku mbili tatu utakuta wamekuja kuisolve. Ikitoka si changamoto nyingine, baada ya siku mbili tatu unakuja kuisolve. Kwa wako vizuri sana na wameinvest sana kwenye upande wa software update, kwa sababu wanajali sana kuhusiana na ulinzi. Ingawa sababu ya mwisho ni upande wa kibiashara. Yani ukinunua alafu ukataka kuiuza, unaweza ukauza vizuri kukompea na mtu ambaye anatumia device ya Android ambao mnaweza mkanunua leo mwaka mmoja device moja, imetoka zote ni latest, alafu wakati wa kuuza yule wa Apple anaweza kupata advantage kukompea na wa Android. So na hizo zilikuwa ni sababu tano za msingi ambazo zinaiweka kileleni iPhone au Apple devices. Sasa niambie ya sita ya kwako ambayo unahisi ni sababu mojawapo ambayo mimi nimeiacha hapa Mtaasisi kwenye comment hapo chini. So peace out until the next one.